Nieke ya 70. 70. Kwen kwen. Nilisikia hapa. Mbona mimi nianze? Oh, unataka nianze yangu? Ama nianze? Ama ni ama tufanye X. Ama tufanye X, tufanye X, tufanye X kama ile watu hii. Eh, ni wacha niweke mkono yangu. Si kwani tuko watu watatu? Hapana, ile ilikuwa inahitaji watu watatu. Washikadau si? X ilikuwa inahitaji watu wao. Ukiweka hii side ni usiku. Washikadau, tuambie kama X ulikuwa unafanya na mikono mbili ama mkono tatu. Jua tu ni kama tu hizi story. Sasa tuko wawili. Tuko wawili. Uteka aje mkono tatu. Mkono tatu ina determine juu atujui ni gani itafanya gani. Tu sasa ukisema ni mchana sote tutaweka mchana kama kuna. Okay, haya sawa 20 cards. Sasa ilikuwa tatu yeye. Haya. X. Ai. By the way umeshinda. By the way umeshinda. By the way umeshinda. Tukiendelea na hii game. Umeshinda. Hapo nayo umewin hapo. Sasa. Yes. Wacha ni ende straight to the point. Mm-hmm. Nianze tu na story yangu. So nikiwa mless kuna hii time yenye unajua kutumwa. Uh-huh. Wewe ukiwa home, uh-huh. Ukiwa home wewe ndio kila kitu mother akiwa hapo. Ah, naye ukishaanza kutembea lazima tu uanze kutumwa. So si mother ndio huyo ile harakati anakutumanga mahali. Uh-huh. Wewe ukatangi, wewe ndio ule good boy. Uh-huh. Unatumwa alafu unapigwa. Unaambiwa, "Aya, hii enda ununue sweetie." Uh-huh. Hii enda ununue fruits ushena na brother yako mdogo. Uh-huh. Sasa unazoea pesa. Ile siku yenye upewi. Hapo sasa ndio. Hapo ndio ujanja ina. Ile siku upewi my friend. Unatafuta ujanja. Sasa unatafuta mahali mwadhi anaekanga pesa. Unachuna kadogo. Anajua, ana change position, anaeka mahali pengine. Watu unajua relate na hii story. Watu wanae. So kuna hii siku kiliumana. Sema kimeumana. Kimeumana. Kimebite. Kimeshika hapo na kimekataa kuachilia. Hiyo siku za kimeumana nimeangalia place mother anafichanga coins wake anaku. Eh. Yeah. Anaku. Mm. So ngajua we leo manze sitajibamba na mabeshi. Tulikonga tukiget kila mtu akona 10 bob ama 20 bob. Yeah. Kuna vitu zilikuwa zinaitongwa msokoto. Ehe. Sijui kama unakumbuka msokoto. Msokoto. Nani ajui msokoto? Msokoto, msokoto kwa mafansi wenye wajui, msokoto ni zile slices za samosa. Zile parts za samosa zenye zimebaki, zinadipiwa kwa mafuta, zina nini, alafu zinakaushwa. Hizo msokoto. Sijui kama kuna sijui kama ni the same na chavra hapana, sidhani kama ni chavra. Ah, chavra hapana. Ilikuwa tukipatana na kila mtu akona 10 bob ama 20 bob. Tunaenda bezi ya msokoto. Mhm. Na bai msokoto ulikuwa naikia kaka pepa hizi nini, tunaenda base sasa, tunapatana, tunachapa tu tukipiga story. Yeah. So hiyo siku mimi kimeumana. Mm-hmm. Hmm? Nikamwaga kutafuta trick fulani. Mm. So mother alikuwa akinitumanga mafuta. Yeah. Itieta atanituma jioni nikitoka shule. Yeah. Kitu four hapo. Yeah. Mm. Mahali pa kununulia mafuta ya taa. Mafuta ya taa. Ilikuwa inaitwa mafuta ya taa. Hata kama inaekwa kwa stove lakini unatumwa. Inaitwa mafuta ya taa. Haya, so mother akanituma mafuta. Uh-huh. Nikaenda. Wase hapo watu wao wanang'ana kuweka kwa ile nini. Ilikuwa kakomosha kwanza yeye. Kaikaingia. Uh-huh. Nikasema niweke mafuta ya 70. Hapo nikakula ngapi? 30. Cause nilitumwa ya so. Siku mteremko, karudi home, peana mafuta, hata kwanza mimi, wewe sasa ndo, wewe unaendanga kufungua, unaweka. Siku ya pili, 70 bob, mteremko. Siku ya tatu, ikuwape mafuta, nilikutuma ukaenda kukaa huko, mbona umekawia sana, nikwambia kulikuwa na line. Lakini ndio hii, hebu nione, leta nieke, akachukua, akaangalia hivi, na siku hizi mafuta imeteremka, ni kidogo hivi. Ai akaeka. Nilikuwa tu hivi. My friend ushaifa. Unakaza. Hii inaitwa kwa kukaza. Kwa wale watu hawajui. Kwa wale watu hawakuishi maisha ya kutumwa mafuta. Unajua kuna wengine wanatuona hapa na hawajui hii mafuta.
ilikuwa saa zile madhea na kushuku hivi kidogo, ulikuwa unaweka hii kwanza hapa nyuma na unakaza mwili yako yote nyuma, unakaza imeshikana hivi una, asijue, asijaribu, asifa, inaitangwa kukaza sehemu nyeti eh, na kukaza sehemu nyeti. Watu walikuwa wanakaza. Ukiongea shonde unajua pia diaper iko hapa. By the way, kwa wale wataongea shonde, kuna diaper na kuna tissue hapa. Mnaweza. Hii story ni ya kitoto. Yeah, ni ya kitoto. Tunajua kutake care, yeah? So, siku ya tatu ikakuwa hivyo ish aku notice. We, kuna hii siku sasa. Kakasonga, nilikula tu 30 bob, tu 20 bob. Nilikuwa na appetite. Mimi nilikuwa na appetite ndogo, nilikuwa hakuna ngovo for 10 bob. Usicheza na msokoto. So, ikafika hii siku. Nimetumwa, ni mother fulani akapita. Same kibuyu na yetu. Akapita naye hivi. Mama yangu tu na kierere yake, guy. Nimeshout. Nimesema mama yangu na kierere yake. Poleni, wazazi. Poleni, wacha tu tuseme. I hope aochi. So mamangu na hiyo kitu nimesema. Tunaomba msamaha. Mamangu na hiyo kitu yenye nimesema ya kwanza. Ya kwanza. Akauliza mama. Ai mama nani? Hiyo mafuta umebai kwa nini ya pesa ngapi inakaa mingi? Ai mama kawambia, "Ai si hii ni ya 100 tu." Kawambia, "Ai mimi natumaka kijana yangu na inakuanga ndogo iko mingi hivyo." Kawambia, "Eh wewe unacheswa." So, kwa mwini... Sikuwa kukua... Nilikuwa. Oh, ulikuwa hapo. Nilikuwa, but... Unasikia wa kibongeshana. Hiyo conversation, haiku ni hit tu ya nini. Haiku ni gonga ati madhane za notice. Ayo, mwonga, mwonga, mwonga. So, ili ingilia tu hapa ikatokanga tu. So, following day, mamangu akanituma. Katumwa ya same. Tulikuwa tunapenda kubai mafuta ya so. Tunaeka ya cost off. Saa zingine tunabakisha ya ta. Saa zingine unatumwa ya ta. Kumbe inaeka cost off. Sasa ngo natuma mafuta ya store yako kwa inaeko pata. Wewe tu atujui ni mafuta gani? Hebu comedini hapo tujue ni mafuta kama kulikuwa na mafuta ya store kama ya ta juice sijui zote zilikuwa si atakuwa tunajua difference. Hebu watu waambie difference kama kuna mtu anajua. So mkanya akanituma. Nikaenda tu. Hiyo ilikuwa hiyo siku nilikuwa na 20 bob ya kuna kubai mzoo koto na mabese, so nilikuwa sote. So yu siku yodo, nitakuwa na 40 bob. Nikafurahi. Haya, chukua kibuyu, chukua pesa. Mimi huyo. Kama kawaida. Kama kawaida. Route ni ile ile, hata uchange route. Utaangalia hata nyuma. Uangalia ati kama kuna mtu. Mwendo wa baku bandika, baku bandua. Mimi huyo. Aste. Nikafika. Paka kwa pemp. Pemp. Nikafika my friend. Nikaeka kibuyu ikaekwa ile samoi ikaingia samoi kama kawaida. Nikamwambia niekee ya 70 kwen. Nilisikia hapa nikiangalia hivi nyuma nikasikia moment of silence. Hiyo coffee moment of silence. Usifanye kofi ya mzazi. Amekuwa amekushuku hizo time zote. Kumbuka imetolewa huko. Imetolewa huko. Maybe hata huko, hata huko iona, wewe ulisikia. Hiyo ni 90 degrees. Hiyo ni kuimagine pale ilitoka juu vile ulisikia. Nilisikia ding. Ilikuwa imetoka sio Kimau. Una imagine unasikia kizunguzungu na sasa hiyo hata hujaiongea kizungu yote. Kitu unajua ni Kiswahili. Lakini unasikia tu ding. Hadi unaangalia sema ya 70. Mara tu alinipiga alafu nikasikia nimekutuma mafuta ya 70. Hiyo ndo tabia unakujanga kufanya hapa. Kumbe mama nani aliniambia ukweli unanichesa. Sasa watu sasa wame surround hivi. Wewe unasema nini? Lazima watu wasurround. Kujua watu walikuwa wanajua hawezi ingililia hiyo story. Kama kuna vita watu wako wanaingililia mzazi na mtoto. Hiyo wako wanaingililia. Mwanzo hiyo siku. Paka wa leo. Unasikianga tii. Unajua kuna siku ingine tulikuwa tunacheka na wewe. Ukaniambia bado unasikianga tii. I think ni mpaka wa leo hiyo kofi. Tii kwani una sense words. Tulipe bills. Wacha tulipe bills. Tuna need pesa, tulipe bills. So leo tuna leo ni March. Maji. Maji.
kukata kilo. Sasa zile tunapiga story maji muhimu. Maji muhimu. Lazima tukate maji. Bae, na maji ni wahi. Na wewe si kanjono unakata maji. Na wewe by the way kama wewe kama wewe si kama unakata maji na wewe si kanjo. Si unafaa kushika. Hapo kunaenda. Tutafanya hivi. Ni maji. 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 Imeletwa kwako na glass. Na glass. Kutoka wapi? Kwa mfereji. Kwa mfereji. Mfereji maridadi sana. Mfereji ilikuwa safi hapo sana. Maji masafi. Kutoka kwa ime tumeletwa kwako na glass. Tukate kiu. Tukate kiu. Asante sana maji. Thank you very much. So umesikia story yangu umenicheka maji. Sasa, story yako nimesikia fiti sana. Sasa, wacha nipige story nyingine tu. Inakaribia tu hiyo, lakini si tulikuwa hii side nyingine. Uh-huh. Sasa manze, mi kwanza by the way nimelelewa na shosho, mi ni mtoto wa shosho. So nimelelewa na shosho. Nice. Na, okay. Hapo kitambo, tulibarikiwa, tulikuwa na kaduka. Uh-huh. Sasa, kaduka tu kapara. Si mini duka ni kaduka. Sasa, once in a while, tangu nianze kujua hesabu pia nilikuwa okay kwa chuo nilikuwa fiti so nilikuwa hesabu na nazielewa so tangu nianze kujua ulikuwa genius nilikuwa genius kivyako genius kwa genius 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 nilikuwa genius wacha tubaki na genius tirani anacheza hapo tulikuwa genius endelea question bila hasa nimechukua. Tangu nianze kujua pia kahesabu kadogo. Mhm. Shosho akaanzaga kuniacha kwa duka. Shopkeeper. Mhm. Na mimi sasa na pale najua mahesabu pale mimi nilikuwa mjanja sana . Unakuja na nataka maziwa najua karaka 50 bob. 50 bob. Unanipatia so moja najua 50 minus 100 minus 50 minus. Nilikuwa napiga hizi mahesabu hivi so change nilikuwa narudisha fiti. Kwa narudisha fiti. Juu pia wale watu wananunua pia ni watu wanatujua. So ilikuwa tu sawa. Kila kitu ilikuwa inaendelea mzuri hatujaiko sana. Alafu pia tunaona vile ulikuwa unasunda. Pia mimi nilikuwa nasunda. Nikiuza the money kiuzauza. Nikiona hapa tukoi 50 ukiuza maziwa 50 utatunsunda nini? Na mali atajua maziwa ulichomoa. Sasa kama macoins. Unaona macoins zimechanganyika na macoins. Sikuwa na sunda. Hawezi sunda noti. Ana time ya kuhesabu hizo. Coins zilikuwa mingi. Already nikiingia kwa duka kuna tu coins already. Sasa unaona ukiuza tu coins tu mili nini tu biscuit nini. So ukiona buza ni kama kaso unajua kwa hiyo so unasunda ka 10 bob. Ndio nilikuwa nakwambia mimi sikuwa na appetite kubwa kama yako. So mimi I think nilikuwa nasunda vitu ndogo. Hapo sasa hata ukisunda utaenda kununua kwa duka gani na duka ndio uko nayo hapo. So sikuwa nasunda vitu kubwa. Nasunda tu kidogo tu kangovo, ka 10 bob pali zile vitu atuuzi ndio naenda kununua. Nice. Juu kama hapo ningechukua tu sweet niku. Very nice. Very nice. Sasa si hapo ndio hiyo basis ndio hapo story sasa stress structure hapo. Hapo, sasa. Hapo kwa kuuza. Inachezea hapo. Kuuza kusunda. Mimi nilikuwa nauza nikisunda. Na makastoma walikuwa wazuri, majirani wetu wananijua, wanajua mshosho. Mm-hmm. So kila kitu ilikuwa tu sawa. Mm-hmm. Sasa kukakuja na siku fulani, gabe mwingine sijui alitumwa wapi. Babayo. Kibabayo, Kibazenga dadi. Nani tulikuwa tunawaita kabazenga hapa yenda? Buda. Ilikuwa Buda. Ilikuwa Buda, ilikuwa tu kabuda fulani, eh. Buda. Kibuda tu kimekaa hapo. Sasa sijai kiona mimi, mimi sijai muona kibai hapo. So akakaa hapo. So akaniambia so akachekicheki kwa duka kwanza kanigotea nikamwambia poa. Akatoa 500. So si ameshikilia 500. So najua basi hapa sasa. Huyu ananunua kununua. Ananunua kununua. Na akinunua the more nazisunda. Sawa. Sasa si ameshikilia so 500. So anaangalia kwa duka. Alikuwa mjanja sana. So anachikichiki kwa duka, alafu sasa pia mimi na ujinga wangu, pia mimi namsongea, anaangalia tu. Sema customer. Sema customer, namsongea pia anaangalia. Unataka nini? Kitu kama tishu. Tishu, unga. Ukona tishu, anaangalia. Namwambia, tishu haziko ndo zimeende? Zimeendewa. So anaangalia tena kitu ingine, ni kama hakuna kwa duka, juka duka ketu, kalikuwa tuka simple, wakana makona mingi. Nipali tu kifungulia vizuri kama customer. Unaona kila kitu. Unaona kila kitu. Hakuna vitu zote zimesundwa tu juu pia. Chini hakuna haja kusunda vitu. Unataka kusema kila kitu liko imewekwa kwa shelf moja. Ndiye, tulikuwa na kaduka self contained. Kana bed sita kaduka. Kila kitu yote kwa shelf. Kila kitu inaonekana one soil. Unaona kila kitu. So, mjamaa
anacheki anaona hakuna kuna kitu hakuna. Unaweza kuwa unauza betri. Betri hakuna. Mm. Anacheki cheki ingine, anasema kitu ingine ambayo ameona hakuna. Alafu sasa mwisho akasema kitu pia anaona. Na unaweza kuwa na maziwa. Maziwa iko, maziwa si ndio hii hapa. Saka niambia juu hauna hizi vitu zingine. Shika kwanza sultano. Sasa hapa ndio mind game ilikuja. Juu pia I think kuna venye unakuwa excited ukishaanza kuzoea pesa. Ukiona pesa nyingine iko na maziwa, ya pesa kubwa, mtu anakuwa excited ujinga kabisa. So si akanipatia sultano. Alafu akaniambia juu sasa pia una nini? Bulete hiyo sultano. So akaanza sasa hii kunichanganisha. Sasa unajua okay, kwa mtu mwingine ataona hiyo ingekuwa simple, lakini at that moment pale nilikuwa nilichanganikiwa. So anakaniambia hebu ete hiyo sultano. So maziwa inatoka dongapi? 20 50 bob. Fanya hivi. Sasa si nikikupatia hii sota, si zali nipatia sultano tena akachukua tena akaniambia. So nikikupatia 500 unafaa kunirudishia ngapi? Unajua kurudisha change? Nikamwambia unafaa kurudisha 450. Good. Sasa tafanya hivi. Lete hiyo 450. Sawa sawa, si ni change utanirudishia Lete hiyo 450 ninunue hizi vitu zingine alafu ndio nikujie na maziwa hapa. Na ulishamrudishia ile sultano yake. Sasa si ndio hiyo, kwa hiyo conversation sijui nilimrudishia. That way ngoja. At first alishakwambia hebu kwanza hiyo sultano. Lete hiyo sultano. Sasa yeye anakuambia upatie 450 ndio akupatie pound. Ndio anipatie pound anunue kwanza tu vitu zingine hapa kwa hii duka next. Ndio sasa akujie maziwa kama Sasa sinaona hiyo hesabu inakaa poa nini? Naona napiga hiyo hesabu naona by the way juu sina vitu. Alafu unajua tumeze mate. Wacha tupige tama la maji. Tafadhali usichekele mtu. Tafadhali wale watakoment hapo msicheke. Baba yao yako na ile kwa hiyo fana. Semeni pia mimi niko kwa situation kayo. Si ati unachekelea mtu ha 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 emoji hapo umeweka mara 15. Heche. Sasa yako na ile. Ulishampatia 500 kwanza. Sasa hapo si ndio story hiyo. Akakwambia nipatie 450 ndio unipatie. Sasa nilipatia sultano akaona ni kama naweza jumini mdogo sasa hizo. Akaniambia hebu lete sultano. Unajua kwanza kurudisha change. Nikikupatia hii 500. Kumbuka ashachukua. Nikikupatia hii 500, ninafaa kurudisha pesa ngapi? Nafaa kurudisha 450. Kaona good. Sasa tutafanya hivi. Akasunda mpaka sultano yake, lakini hata si kushikanisha. Fanya hivi, si umesema ni 450. Lete hiyo 450, ninunue vitu zingine hapa, ndio nikuje nimalizie na hii maziwa. Sasa mimi naona hizo mahesabu kwa kichwa changu hapo, kwa kichwa changu kadogo. Unajua naga vile mimi ni mchopi, najua mao. Kaona basi hapa nikipiga hivi aende tu hapa vitu haraka haraka dakika mbili ya kujia hii maziwa. Hiyo ndakuwa nimeongezea kwa hata shosho ataniranga. Hata shosho ataniambia nimeuza maziwa, na unajua maziwa vile zikienda haraka juu unajua zilikuwa kuharibika. So hapa ni shosho mpaka ndajisifu ndio kwa shosho. Niliuza maziwa hapa leo zimepita kupita. Mbaya. Very good. Sasa kwa hiyo mchanganyiko. Lete hiyo 450, fanya hivi, si umesema una betri, una hiyo tissue, una sijui flani na flani, fanya hivi, lete hiyo 450, ninunue hapa nayo, alafu, tena nikuje. So si mimi naona, yuko sawa, hata vile anabonga, nimeona yuko sawa, nimeona, yuko sawa. Yuko sawa. Yuko, kwa hiyo mchanganyiko yote, mimi na ujinga wangu, 450 sa hizo, okay. So moja, so pili, so ya tatu. Au sasa hiyo so hizo si imebaki 150 sasa ndio nimpatie. Nimpatie chwani. Nilimpatia noti juu niliona pia noti yake iko safi kwa sababu. Kapatia. Kapiga kasmile ka moja hapo nikijua pata leo pastor bae. Ukategea. Rako kale kapoza nimepata. Ile pose ya kuchungulia kwa ile shibu. Ile kama ya shopkeeper. Ndio hiyo pose. Unangoja. Pose ile ya shopkeeper uki. Very good. Next customer. Next customer sasa wakuje ni watibu vizuri. Anaku. Akaenda. Mimi mpaka nishachukua kakitabani, nilikuwa na kakitabani, unajua vile kama ziwa kwa sweat. Mashopkeeper unajua wanaelewa hii story. Kama ziwa kuna venye kala sweating kakiwa fresh kabaridi. So kuna venye unafa kapanguza na cafe style hapo. So mimi nimepanguza na jua customer. Anamok. Nikakawekelea hapo, ndio hata customer next akikuna, hiyo maziwa isha nunuli. Maziwa imebaiwa. Hiyo nakupatia ingine. Sasa hiyo ni yaka. We. Una need moment of silence.
watch a moment of silence. So, dakika tano zikapita. Dakika kumi. Chukua hata wanao. Dakika kumi na tano. Kwa sababu najua mahali unaelekea. Yeah. Sasa nikashangaa. Kwani hii duka ni iko wapi? Na najua nikitoka tu ni hii duka. Inagonga pale mbele. Yeah. Basi kitu kaniambia, maybe anafungiwa. Acha niongeze dakika zingine tano tu govo. Zikafika mbao. Zikafika mbao. Mhm. Kama pana hii maziwa imekaa hapo sana. Eh? Ukairudisha kwanza bei. Eh, kwanza nikakaitelea hapo kando kwanza. Katoka juu nilikuwa kafupi. Kakonjina ninainua mkono, akafungua hapo kakonjina. Na nikatoka. Sijaiona kitu iko spacious hivyo kwa maisha yangu. Najua unaona area ukishalelewa sana unajuanga vitu pale ziko unajuanga space ni ile tu umezoea kwa akili. Lakini vile nilimuona juu yako kuwa niliona space all of a sudden imekuwa kubwa na shanga. Huyu jamaa alienda wapi? Aya, hii place inakuongea. Huyu jamaa kumbe hii barabara inakuwa kubwa. Kumbe hii mti ina kumbe ile mti inakuwa huko mbali hivyo. Isa man. Kumbe transformer ndio ile. Jamali vanish. Alafu unajua sasa kwa ile story vile nilikuwa nimeanza si customer mko na mjua. Unajua kama nilikuwa najua huyu ni mama fulani na fulani, huyu ni baba fulani na fulani, lakini juu sijaimuona. Nikajua my friend. Kitu ikaniambia maybe mimi ndio nimebaki pia na punch. Wacha niende niangalie hiyo punch safi kama nilikuwa nimeka kwa no. Nikaenda tena nikarudi kwa duka niko na kuna punch. Ile punch nilikuwa nimeshikilia. Nikashangaa hii punch ilienda wapi? Sasa kitu ikaanza kuniambia manze ni kama nilimpatia akanichanganisha. Sasa alafu unajua noti, unaona shosho. Unaona nikipiga hiyo story, unajua noti zilikuwa zinakunywa kando si coins. Shopkeeper wanaelewa. Kama ushaikuwa mtoto wa shopkeeper ama wewe ni shopkeeper, unaelewa tu noti tunapali, tunasundagwa. Noti zilikuwa zinaekwa kwa kwanza kwa kapoli zinaeka nini, kanasundwa tu noti hapo. Kwenda hapo, naona manze, hapo 450 ni kweli, hakuna hapo 450. Na hizo ndo nilimrudishi. Nikipika hiyo hesabu, nikichukua tu pesa hapo, nikiangalia, nione hiyo punch kama hiko, shosho akaingia. We? Shosho kaingia kaniuliza. Leo umeuza ngapi? Leo umeuza ngapi? Leta ni hesabu. Juu unajua nilikuwa na mimi hata mimi ujinga ni mimi nilikuwa hata si anauliza. Ujinga ni mimi ndio nilikuwa namwambia Juni aone vile mimi mimi ni barabara vile mimi nimetembeza vitu kwa shopkeeper. Umeuza ngapi? Naangalia. Nikaanza kuchanganya. So unajua ile ukiwa mtoto huwezi ficha vitu zingine, huwezi ficha. Na unaanza kusema kulikuwa na 500 hapa na 450 kuna mtu nilipatia. Sasa hii kwa kichwa changu mimi nadhani ni mimi napiga hesa. Kumbe nampigia hiyo story. Sasa nilimpatia 450 akasema atakujia maziwa. So nikipiga hii story yote ama anafungiwa hapa. Ama ameenda kwa hiyo duka nyingine. Hiyo duka nyingine ilikuwa inaitwa ya Kalama. Ilikuwa kumjama fulani aitwa Kalama. Ama ameenda kwa hiyo duka nyingine ya kona pale karibu ndio akipata arudi. So mimi kwa akili yangu najua napiga hizi hesabu. Kumbe ni story nampatia. Unaambia tu shosho. Kumbe story nampatia tu shosho. Ile kibali ulipewa. Sasa mimi nilisikia ni kama unjua nilikuwa mdogo nilipigwa kofi. Unaona wewe ulisikilia side moja. Mimi nilipigwa. Nikasikia ni kama vidole vikakuja zikahabu mpaka sura zikapiga babo. Nilipigwa kofi tu moja nikasikia nimepigwa. Ni kama nimeshikwa hivi. Ya mshosho. Unaona vile nimeshika hivi glass. Nilipigwa hiyo kofi nikasikia imepiga surround. Ni kama surround system. Wa. Makofi. I think ndio maana nakuaga saa zingine na macho ndogo ndio ya hiyo kofi juice ile. Ni kama ile sticker. Ni kama iliingia hivi baka na macho ikafidilia macho. Uko na jokes. Kula joka. Uko na jokes. Nimempiga joka. Joka. Hapana, wewe si unasemaga gige. Wewe majamaa hii ni marare. Joka ichezangi? Joka ilikuwa tano ama inachezanga? Joka kwanza, hebu commentini hapo. Joka inachezanga ama inikukunywa tano? Si ni mtu akileta mchezo mingi unapiga joka. Unapiga joka. Tani kunywa tano. So, hii story
Hii story iko na nini, funzo gani? Proverb. Proverb gani hapa tunaweza toa? Kwa hizi story, juu lazima leo tutoke na proverb, eh? Kwa hii proverb, tunaweza kuja na proverb gani? Tunatoa nusu, ndio hao wamalizie methali. Leo tunatengeneza methali hapa, kwa hii story ya kutumwa. Mutumishi ndio mtumwa. Wewe unamalizia. Okay, sawa. Tunafaa kuanza alafu ndio wamalizie. Okay, sawa. Hebu tujikompose. Dakika mbili tujikompose. Ah, hizo ni mingi. Tuchukue tu maneno tatu. Maneno tatu. Yeah. Mtumishi ni ya kwanza kwa sababu ni mtumwa. So mtumishi. So kuna ni story za kutumwa na kujituma. Na kutumiwa. So unaona pia nilitumiwa, wewe ulitumwa, ukatumikia kofi. So kuna kutuma hapa. So hii methali yetu lazima kukue na jina tuma. Mtumwa na mtumwa. Mtumi alienda. Enyewe wahenga walikuwa na kazi. Walikuwa na jenga hizi methali, Lazima ikuwe na tumwa hapo. Mtumwa na kofi. Na kofi. Tutengeneze methali. Methali mzuri ambayo itasonga. Ule atakuwa amepata likes mingi kwa comment section. Yes. Tuko na zawadi yake. Zawadi hizi kosa. Zawadi itakosa. Hizi lukukulu. Lukukulu. Dressed by lukukulu. By the way ndio hiyo Lukukulu. Hata tutafanya hivi. Tunaweza kosa merchandise ya lukukulu. Tutakosa merchandise. Hiyo methali ya kwanza itakuwa itaweza. Ile itaweza na imependwa na watu wengi. Na hiyo ndio imebamba kabisa. Methali ambayo iko na tumwa na kofi. Hiyo methali tutaiprint kwa t-shirt. Manze. Alafu tunaweza patia. Tunakujenga mwenyewe kama hiyo. Sio ni idea fiti. Tumwa ama kofi. Tumwa, tumika, kofi. Kuna kutumwa na kuna makofi hapa. So hapa lazima kukuwe na kamethali kako na hiyo. Si hapo mwenzangu iko aje hapo? Mwenzangu sasa wewe ndio ulicheza hiyo joker, Mwenzangu sasa si nimekunywa tano already. Nimekunywa tano so, sasa. So si naweza change game tuende hapo sasa. Sasa tuanze. Hiyo ni question. Hiyo ni question. Kickback ikakuja kwangu. Hapana, nimekinga sasa inakuja kwangu, si ndio? Ama uko na kickback nyingine ukinge? Sina ingine. Kama una ingine si tunaendelea? Tuendelee basi. Alafu tunakunywa saba. Alafu huwezi kunywa saba hapo. Twende diamond sasa. Tunacheza na diamond, si ndio? Tunacheza na diamond, si ndio? Tunacheza na diamond. Otile. Tunaenda na otile. Tunaenda na otile. Diamond. Tunacheza na diamond. Ndio hiyo ine. Haya. Ndio hiyo ine. Nipatie roho kadi. Roho kadi. Unanichelewesha bana. Tutafanya hivi. Kwanza kickback inakuja kwangu. Tulia. Tulia kwanza. Roho kadi. Si inakuja kwangu. Si game ni kwangu. Game ni kwangu. Roho kadi. Aya, na mimi nataka spade. Kadi. Spade kadi pia mimi. Abuda jo. Wala tuendelee. Nimekujump. Unataka kunini? Nimekujump. Nilisema nini? Ulikuwa umesema kadi. Tuendelee. Niko kadi. Si umenisemea niko kadi. Tucheze. Sunge change game bana. Tuendelee. Umeharibu hii game. Tuendelee. Washika dawa. Lazima usome Bible. Hapo ni ngapi? Ulisema joker tunakula tatu. Hesabu ni tano. Ni mimi nilisema. Mimi sio game yako. Hesabu. Haya, tuendelee na discount. Haya, ni discount. Aya, sasa kwa hiyo nini, ongezea mbili. Si unaona hizi zote umehesabia? Tuongezee mbili. Hapana, si mbili. Tuongezee mbili. Haujachukua hizi zako? Hapana, si mimi nimeongeza mbili. Si umecheza? Hapana, mimi nilikuwa naongojea kierere. At first kwa leo unachukua. Hapana, kwanza inakuaga hivi. Umehesabu, umecheza yako, nikaongezea mbili. Na jukwa hauna ingine kadi sasa. Hapa kitu yenyewe unacheza game mbaya. Hapana, si game mbaya. Ni hivyo ndio iko. Na niko kadi na nimemaliza. Wewe washikada utusubscribe hapo tafadhali. Ingo kodo ameshindwa. Please tu support huyu jamani kama ajui hizi kadi. Ni kama hakucheza hizi game. So please tu subscribe hapo. Na until next time, next episode tutatangaza mshindi wa medali. Na ni sisi tena kwetu. Unacheza game. Kaka vipi? Ingo shoots hapo manze, subscribe Ingo Shoots TV. Next time tutawaambia channel hiyo jamaa pia.